Mama watoto huyo. Nani mama watoto? Ndio alivyo huyo. Ah, mimi ni yule ambaye amefukuzwa kazi sasa amerudi rasmi. Yaani ni mfukuzwaji ambaye amerudi. Kwema wapi bwana? Huo ni mambo yasharibika. Huyu mumeo nishamuonya mara kibao. Mtakuwa amri kweli sasa. Na wewe? Sio mama. Origin from Smartbuy hypermarket. If he could take me on. Hii ni mtanzania ambaye ana fursa kwenye masuala mazima ya electronics. Na sio tu pass. Sawa, tunampaka zile pale safe, umeelewa, kwa sababu ya mambo ya wizi, unajua amewajali kwenye masuala ya ulinzi eh? Na pia ana mafridge, kuna microwave zile pale kwa wale mabacha ya masuala ya kupasha pasha. Karibu sana. Okay, unasema hii ni made in home eh? Yes, made in home by man of home. Okay, umesema vile umeme kabisa eh? Honey? Yes, baby. I really like this cake. Alafu hapa sio same girl kama same nyingine. Oh, unaona mambo ya Smartbuy haya. Tabidi tununue unga, tukapike za kwetu nyumbani, maana tutapika nyingi zaidi, au unasemaje? Are you serious? Yeah, unanijua mimi ni mpishi mzuri, yani nitakupikia kitu fulani chenye alama ya moyo. Ha, au mapenzi ya kitoto mimi si yawe. So uchumi baby, tulikuja hapa tununue nyanya, mara ghafla unataka keki. Jambo ngojeni kwanza. Hebu achana mbona igizeko hivi? Ukija hapa Smartbuy make sure una hela ya kutosha. Maana yake unaweza kutaka kununua nyanya mkaanza kununua ice cream vitu ni bei hivi. Uamini? Hiyo naambiwa ofisi nzima walikuwa wanashangaa kwa sababu gani? Yaani yule mwanae alikuwa mkubwa, yani ana mwili mkubwa, yeye mwenyewe mdogo mdogo. Yaani ilikuwa hatari. Ilikuwa mwaka gani hiyo? Hiyo mwaka 2018 hapo mimi ndo napandishwa cheo tena. Uwezi kusahau kweli. Hapo hapo ndo ule usemi ule. Ule usemi ule wa mtoto kumzaa mtoto ndo ulikamilika pale. Nye. Kumbe kuna watu wazima wengine hawana akili. Ha, guy. Bosi. Anamtongoza Jesca. Mkeka umetiki. Au sio? Na wewe hapo unafanya nini? Sinaangalia. Au sio? Usafi umemaliza kufanya? Nimemaliza tayari. Au sio? Kule chooni kule umemaliza? Nimemaliza tayari. Na kule bakery kule tayari umepanga panga mikate. Si nimekwambia tayari. Na TV kule umefuta? Nimemaliza tayari, nimesafisha. Na zile chupa kule zile za pombe kali umeshazitoa zilizopasuka? Nimeshamaliza tayari. Sasa mbona unijibu kwa ukali? Bonge nini? Sasa. Fanya usafi. Alafu ukimaliza unipe buku moja ya usafiri, sina nauli. Lakini mbona kila siku mimi tu? Sasa unataka niende kwa nani bonge? Tumebaki wawili tu hapa mimi na wewe. Yule manywele sasa hivi anajifanya kashakuwa na utamabawa na yeye. Nitaenda kwa nani mwingine bonge? Ngoja unaenda wapi? Simekukuta. Unaenda wapi sasa? Sasa ngoja mimi niondoke wewe baki. Sasa moja nikamwambie nikuache. Naweka. Buku iko? Ipo. Au buku mbili? Nikamwambie si bosi umesema bosi anamtongoza Jesca, nikamwambie mbili. Aendelea kuangalia. Nikikutana na chakula sina kuachia. Ana leo nimekukutana bosi unamwangalia endelea. Mimi naenda buku. Buku mbili. Hey, hata Jesca. Na boss. Vipi naongea sana eh? Amna uchovu. Unajua mida ya kazi imeenda tena hivi. Kweli, basi haya endelea na majukumu basi. Haya boss. Haya. Yaani boss anaongea kama kitu gani? Mtaja ananichosha. Ni siku ficha unanichosha. Lakini nitarudia tena mara ya mwisho. Iko hivi, tunayo warranty. Kodtech wanauza bidhaa bora. Maana yake ni nini? Kikiharibika unarudisha, lakini usunguze kwa makusudi. Kwa makadirio per day nakula kama unit ngapi? Kaka, muone hapa ni kari yako. Hii ni supermarket.
inaitwa Smartbuy Hypermarket. Unajua maana neno smart? Maana yake unauza vitu smart, no fake, no fake zone. Naweza nikalipa kwa installment? Kidogo kidogo. Yeah. Supermarket. Yep. Nyinyi wafanya sisi wafanyakazi unakani wachawi. Okay. Amna sehemu ni ATM hapo. Haina haja ATM. Yaani wewe dada pale ukienda kumpa kadi yako na swipe hivi. Unapona unaweza kaenda nayo. Okay, nakuja. Nakuja. Na mchuma mbona utokei? Hai senye kuna baba yani hata ona hebu. Una bageni supermarket. Usina ule ambaye namdalalia mwanao sikia huyu shilingi milioni 7 mahali akwambia mimi natoa 500. Una bageni supermarket pa kubani jamani aibu.